By the way, mama, kuna mafuta ya kujipaka hata kidogo? Ati hakuna mafuta? Yani, sisi ezi zetu tuliko tunajipaka sabuni na tunasurvive. Jesu! Nini hapa don'tcare.com ati mwezi jipaka sabuni? Mam, si hiyo ni enzi zenu. Hii ni 20th century, mam. Sasa mtu atakaje bila kujipaka mafuta? Mtu atakaje akiwa ameparara shuali? Utapararaje? Yaani tuko na wewe kwa nyumba sisi wawili. Nani ataenda kukuangalia tumeparara? Mam. Anyway, if you insist, pale juu kuna kimbo unaweza chukua ujipake. Mam, ujue mimi siwezi kujipaka kimbo, siwezi jipaka kimbo mimi. Ati huwezi jipaka nini kimbo? Umeanza banga? Hebu karibia nikufuze, nikwambie kitu. Karibia. Ayele o ibosio. Ayedori kodo.